Zoezi la upandaji wa miti limefanyika katika shule ya Mbinga Sekondari wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo zoezi hilo limeandaliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Wireless Frank Ndunguru. Akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Ramia Bakari Mganga amesisitiza zaidi upandaji wa miti ya matunda. Elimu safi, Mama Samia safi. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na uzima na leo kuwa hapa kuungana nanyi katika zoezi letu muhimu hili la upandaji miti. Kwanza kabisa nikushukuru sana mwandaji wa Wireless kwa maono yako, haya ni mazuri sana, hususani kwenye kuboresha mazingira. Lakini pia nimshukuru mkuu wa shule kwa kukubali zoezi hili tuweze kupanda miti kwenye shule yetu hii ambayo itasaidia wanafunzi wetu kuwa katika mazingira mazuri. Lakini ingependeza zaidi tupande miti pia ya matunda ambayo watafaidika nayo. Mimi sio msemaji sana, nimekuja tu kumwakilisha afande kamanda. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Wireless Frank Ndunguru amesema zoezi hilo limelenga kuhimarisha mazingira na vyanzo vya maji, lakini pia kuhakikisha wananchi wa Mbinga wananufaika na faida za misitu pamoja na kuunga mkono sera ya taifa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuboresha mazingira na kuhimarisha vyanzo vya maji. Nikupongeze kwa kukubali ombi letu na kuja hapa kushiriki shughuli yetu ya upandaji wa miti ndani ya shule hii ya Mbinga Day. Lakini pia lazima nishukuru uongozi wa shule ya sekondari Mbinga Day. Licha ya kwamba nilisoma hapa, lakini nikasema ni vyema nirudi nitengeneze historia kupitia upandaji wa miti. Ni sera ya taifa juu ya upandaji miti. Tunamuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuhakikisha vyanzo vyote vya maji vinakuwa imara na misitu inaimarika, ili sisi wananchi au sisi wanambinga tuweze kunufaika kupitia misitu hiyo. Ndugu mgeni wetu rasmi, tukio linalofuata hapa ni la upandaji miti. Tutapanda miti kwa michache kama ishara ya kumbukumbu na sera yetu endelevu ya Wireless ya upandaji miti. Lakini baada ya hapa tutawaachia pia miti mingine ambayo wao wenyewe kulingana na maeneo yao wataona wapi wapande, wataendelea na upandaji. Nao wanafunzi wa shule ya sekondari Mbinga ambapo zoezi hilo la upandaji wa miti limefanyika wameeleza kwa nafasi yao namna ambavyo wamefurahishwa na zoezi hilo na kueleza faida zake. Kwa jina naitwa Kupelasto Mokulega, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Mbinga. Zoezi zima la upandaji wa miti lilofanyika shuleni kwetu ni zuri kwa kuwa miti hutusaidia inazalisha matunda ambayo tunaweza kutumia kama wanafunzi katika kujenga afya yetu. Pia miti inasaidia katika uzalishaji wa hewa ya oxygen ambao kama wanafunzi au viumbe hai tunaitegemea sana kwa ajili ya kuendeleza upumuaji wetu. Na pia miti inatusaidia kupata raw material kama mbao ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kutengeneza thamani mbalimbali zinazotumika shuleni. Lakini pia miti huzalisha kivuli ambacho kama sisi wanafunzi tunatumia wakati wa ziada wa kujifunza kwa ajili ya kujisomea. Napenda kusema kwamba wasikate tamaa katika kupanda miti kwa kuwa miti ina umuhimu mkubwa sana. Sio zoezi hili tu ambalo limefanyika hapa au eneo hili tu, bali na maeneo tofauti tofauti ambayo yana upungufu wa miti. Kwa majina naitwa Vanessa Evans Komba, nasoma kidato cha 4 shule ya Mbinga Sekondari. Faida nyingi za mimea, ila tukio la kupanda miti inatusaidia kwenye mambo mengi. Kwa mfano kupata hewa safi, tusaidia kupata matunda, kuboresha afya zetu. Tunatoa shukrani zetu kwa Wireless. Tunaomba asitutupe mkono, azidi kuja kushirikiana na sisi. Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV. Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.